Karibu kwenye taarifa zetu za kutoka mashinani. Jina langu ni Fiona Kinga. Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa kampeni za kupiga debe BBI zitaanza rasmi tarehe 1 Januari mwaka ujao. Raila ameongeza kuwa kura ya maoni itafanyika mwezi Juni mwaka ujao. Kulingana na waanzilishi wa BBI ni kuwa inalenga kuleta usawa wa vyeo katika siasa. Hata hivyo, kumekuwa na tofauti za kisiasa tangia mrengo huo wa BBI kuanzishwa na salamu za amani kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Mirengo kama vile kile Weke na Tangatanga ilizunduliwa kati ya wanasiasa, ule wa Tangatanga ukipinga ripoti ya BBI na mrengo wa Kieleweke ukiunga ripoti hiyo. Kwingineko, familia moja kutoka kaunti ndogo ya Rarieda imewapoteza jamaa wanne katika ajali ya barabara. Wanne hao walikuwa wakielekea mazishi upande wa Bondo, kaunti ya Kisumu, walipokumbana na mauti yao katika barabara ya Bondo Usenge. Walioshuhudia tukio hilo walisema kuwa dereva wa gari hilo alipoteza udhibiti kabla gari hilo kupoteza mwelekeo. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kutoka kaunti ndogo ya Bondo, Roslyn Cheboso, amesema kuwa dereva wa gari hilo alikuwa akijaribu kupita gari lilokuwa mbele yake. Mili ya wanne hao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Luak Mission. Kando na hayo, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC imetangaza kuwa uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Machakos utafanyika tarehe 23 mwezi Machi mwaka ujao. Wanaotaka kushiriki katika uchaguzi huo wametakiwa kuwasilisha majina yao na ishara watakazotumia kabla ya tarehe 4 Januari mwaka ujao. Uteuzi wa vyama vya kisiasa kwa watakaoshiriki uchaguzi huo utafanyika tarehe 25 Januari. Haya yanajiri wiki tatu baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos kufariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Hatimaye, tume ya kupambana na ufisadi hapa nchini EACC imesema kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu hawezi kushiriki katika uchaguzi wa kaunti ya Nairobi kulingana na kipengee cha 75.3 cha katiba nchini, na nikinukuu, yeyote aliyetolewa mamlakani kwa utumizi mbaya wa ofisi ya umma anaenda kinyume na kipengee cha 6 cha katiba kinachozungumzia kuhusu uadilifu. EACC kiongeza kuwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko na Waititu tayari waliondolewa mamlakani kwa utumizi mbaya wa ofisi na mali ya umma, hivyo basi hawafai kushiriki katika uchaguzi huo. Haya yanajiri baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kung'atuliwa mamlakani na bunge la seneti na kiti cha ugavana wa Nairobi kusalia wazi. Jina langu ni Fiona Kenga.